Siku moja baada ya Gavana Sungu kusalimu amri na kutia sahihi mkataba wa makubaliano ya serikali kuu kutoa mamlaka ya kusimamia baadhi ya wizara katika serikali yake, hatua hiyo imeibua tetesi katika kaunti ya Trans Nzoia. Mimi ninaomba hii kaunti ya Trans Nzoia, kama huyu Kaemba pia watu wataogopa kumwimbichi, pia serikali kuu ikuje iongoze hii kaunti. Kwa sababu hii ni kaunti chafu sana. Hii ni kaunti ambaye kaunti mambo ya Trans Nzoia, chakula inatoka, vitu vinatoka mingi, lakini kaunti iko nyuma. Tukiangalia katika kaunti yetu ya Trans Nzoia, tunaona ya kwamba hakuna tofauti na tangu ukatusi ukuje na sahi, kwa sababu gavana wetu, gavana Kaemba, hii nini imemshinda ku run kabisa, hii kaunti imemshinda ku run. May it be in record that we choose leaders a reflection of who we are. Sungu in the first place was not supposed to be even the governor of Nairobi. It's because of his big pocket that he was able to lure people on his side, and that's why he was elected. He has no record in terms of performance whatsoever, and therefore his handing over of power to the national government was long overdue. Hata hivyo, wakazi wa Trans Nzoia wanaposhinikiza gavana Kaemba kufuata mkondo sawia, wamesema kwamba gavana Sonko ameafiki uamuzi huo kukwepa msumeno wa bunge la kaunti hiyo la kumtimua mamlakani. Hii ni baada ya mswada wa kumtimua kuwasilishwa kwenye bunge hilo na mwakilishi wadi Peter Imwatok. Pale Sonko amekuwa na uoga, wamemtishia labda wanaamuka asubuhi wanaenda wanamwambia tutakuimbichi na bado tutakufunga. Ndipoza Sungu amekubali kuachilia mamlaka. Warudishia Sungu mamlaka yake kamili kulingana na wapikaji kura wa Nairobi. Hata mimi ni mpikaji kura wa Nairobi. Kiona Sungu anataka kumuimbichi, so Sungu alitumia hiyo njia kujitoa ndio asimbichiwe. Ilionekana kumanage county ya Nairobi ilikuwa imeshamshinda tayari. Wakati huo baadhi ya wale tuliozungumza nao wamehoji kuwa sheria haikuzingatiwa katika ubadilishanaji huo wa mamlaka. Kutua baadhi ya shughuli kutoka katika kaunti ya Nairobi kwenda katika serikali kuu, wananchi wa Nairobi hawakuhusishwa. Jambo la pili, hatujaiona katika Kenya Gazette, and that is a law under section article 187 of the constitution. Kwa hivyo kama sheria haijafuatwa, kama serikali kuu yenyewe inatua mamlaka kutoka kwa counties bila kufuata sheria, hiyo kwanza ni makosa. Kwa hivyo kama tunataka kuchukua kufuata sheria, tuanze kufuata sheria kuanzia kwa serikali kuu hadi serikali za county. Jambo la tatu, mimi naunga mkono vita dhidi ya ufisadi, lakini vita dhidi ya ufisadi isifanywe kama chombo cha kuangamiza ukatuzi. Hali kadhalika wengi wamesuta tu hiyo na kuitaja kama yenye nia fiche na inayolenga kulemaza, kudemaza na kuangamiza ugatuzi. Ni kama wanataka kwenda kuua defamation. In the first place, kama Sonko amerudisha serikali ya county government ya Nairobi kwa serikali kuu, wa serikali kuu naye ila jukumu ingechukua ni call of fresh elections from the start. Ikuwa fresh elections, si ate watayue watu. Bonfas Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.